kufaulu katika mwito. How do you mutu, how do you have the breakthrough? Utafauluje katika mwito wa Bwana? Kwa sababu wengi na mwito sasa una hatua gapi? Now, tunapoangalia Biblia, tunaona Kristo mwenyewe alipoanza huduma, alianza si peke yake, alianza na kuleta watu karibu na yeye. It is the will of God that he serves with you. Amen. Ni mapenzi ya Bwana wewe utumike na yeye. Utumike na yeye. Now, how do I have this breakthrough? Nitafauluje katika umwito? Na ukiangalia katika Biblia, there are several places ambazo Mungu alitumia watu. Na tunaona jinsi katika huduma unaweza kufaulu katika mwito fulani. Number one, mwito ni nini? Mwito ni amri ya Mungu, au is a commission by God. Mwito ni kuwekwa wakfu na Mungu ndio akutumie. Mwito ni Mungu kukutoa katikati ya wengine na katikati ya tamaa zako utimize kusudi lake. Ulikuwa na malengo yako, ulikuwa na your own priorities zako. Bwana kasema kutoka leo kile kitakufurahisha ni mapenzi yangu. Kutoka leo kile ambacho kitakuwa na maana kwako ni kutimiza jambo hili. Mungu anachukua jambo lake, anasema hili sasa ndio utatimiza katika maisha yako. Na kwa hivyo katika hali ya mwito lazima kuwe na separation. Lazima kuwe na separation. Umetolewa katika ukawaida na umeigizwa kwa kusudi la Mungu fulani. Now, that's why ukiangalia kwa Biblia utaona mara nyingi wakati Mungu aliita watu, aliita watu, alikuingiza kwa mzigo fulani wake. For instance, wakati Mungu alimuita Moses, katika Biblia tunaona Moses akiwa kama ndiye mtu wa kwanza kuingizwa kwa huduma sana. Bible inasema hivi, inasema huyu Musa alikuwa akichunga kundi, that is Exodus chapter 3. Exodus chapter 3. Huyu Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Bwana hata Horeb. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama na kube kile kijiti kilikuwa moto, nacho kijiti hakiteketei. The angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire. Out of the midst of a bush, he looked, and behold, the bush burnt with fire, but the bush was not consumed. Moses akageuka tazame, ayaone maono haya makubwa, kwa sababu the bush is not burning. Bwana alipoona hao, amegeuka akamuita katikati ya kijiti. Now, if you check now this, utaona how Moses is starting a calling. Jambo la kwanza, Moses ana kazi anafanya. Moses ana shughuli zake. Moses anachunga kundi. He was tending a flock or leading a flock in the desert, karibu na mlima wa Bwana uitwa Horeb. Na sasa hapo ndio Mungu anatokea. God comes with a sign, a burning bush. Bush that is not being consumed. And Moses responded
and he said, let me turn aside and see this sign. Alipogeuka ndio sasa Bwana akamtokea akamwambia sasa kitu cha kwanza. Mungu alipomtokea alijifunua kwake. Kwake ni nini? One of the thing that God you do is to reveal his name to you. Mungu kama atakutumia, hautakuwa ukienda kuhudumu au whichever level you are, hata kama ni kuosha kanisa, ukiwa unabahatisha jina lake, ukiwa unabahatisha jina lake. Jina sio tu jina, ni jina la Mungu ni hivi, ni utukufu wa Mungu ambao akiuleta mbele yake anaongea from that glory. Normally God reveals his name not only as a name but an outcome of a manifestation. Mara nyingi Mungu akisema mimi ndiye Mungu, kulikuwa kumetokea jambo. Unaona bahari imekuwa njia, unaona hii ni burning bush. Out of this God says, now Moses, I want to tell you who I am. Mimi ndiye Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Bwana asiwe sana. Kwa hivyo katika mwito Bwana hufunua jina lake kwa mtumishi. Hallelujah. So that you'll never be fake. Eh? Some people don't be fake, go to hell. You'll not be fake. Kitu kimoja ambacho kimesumbua watu sana katika huduma ni kwamba jina la Mungu wako haliko so clear in your mind. Ninapoongea kuhusu jina ni hili. Jina la Bwana lina tabia ya Bwana inalofuata hilo jina. Jina la Bwana lina utukufu wa Bwana unaofuata hilo jina. This is how God works. Whenever God reveals his name is performing. His name is glorious. His name has manifestation. Mungu hata sema naitwa Jehovah. Just a name. He presents the name, the power of the name, the performance of the name, the glory of the name. Kwa hivyo sasa, katika akili yako, utakuwa na hilo jina na unakumbuka tabia ya hilo jina. Nisalimieni. Hallelujah. Praise the Lord. Now, jambo lingine ni kwamba Bwana akisha weka wazi jina lake, utaona kwamba kitu kingine ambacho kitatokea katika mwito, God will cause you to know his distinction. Mungu angetaka ujue upekee wake. Si Mungu katikati ya miungu, ni Mungu peke yake, hapana mwingine. Kuna kitu kitatokea katika nafsi yako kwamba wewe jambo hilo linaitwa Mungu umemaliza, hauwezi kulinganisha yeye na wengine. Ukienda sasa miungu mingine unasema hii si miungu, kuna Mungu moja. God will reveal his distinction and his uniqueness kwamba hakuna wakati katika huduma utamlinganisha na mwingine, na hakuna wakati ambapo utaruhusu Mungu mwingine. Distinction. That's why ukiangalia katika sasa kama Musa, Bible inasema wakati Mungu amejifunua kwake, Moses akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumuangalia Mungu. That is God. Na hebu nikuambie hivi, ukiona mtu anatumikia Mungu na hana uoga, haogopi Mungu sana, ujue mwito wake hujamalizika vizuri. Unatumikia Mungu kanisani, unaongea kile unataka. Unatumikia Mungu hata kwa doa yako, you can do anything. You see, kama sasa wadano wakuta kwamba huu ni mama amekasirika, anaongea chochote nataka, huu ni mume. Let me tell the truth, hakuna mtu anajua Mungu aitwaye Jehovah ambaye utaongea ovyo ovyo.
Wengine unajua kama yeye ni mtu hasira na iwe kwamba mwito wa Mungu haukuzima hiyo hasira, then you are in a problem. Mungu akikuita kuna hasira itaisha. Huwezi kasirika vile ulikuwa unakasirika breni, unakasirika ovyo ovyo, hata utaona ukienda kukasirika kuna uwepo wa Bwana, kuna mafuta ya Mungu inakwambia kubuka, nina kada ni yako, kubuka, unabeba jina langu, kubuka, nimekuita. Bwana asifiwe sana. That's what on Moses sasa. Kuna mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, ukiangalia aya 5, Bwana sema usikaribia hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni inchi takatifu. Lazima ufundishwe tabia ya Mungu isiyo ya ukawaida ya kuogopwa. Na anytime you are preaching, anytime unaosha kanisa hili, anytime, that's why some of us, nikienda kununua kitu ya kanisa, afadhali nikatafute, nikope pesa niongeze, nisije nikaletea Mungu spika kama hii, niletee Mungu kitu ambacho hakifanani na utukufu. Why? Katika mwito niliopokea, niliona utukufu wa Bwana, nilifanywa nimuogope, nilimuogopa Bwana katika ule mwito. Nilijua kabisa yesi wa kawaida. This is an experience most people about they serve God, you are the God. Whereby now Moses, toa viatu vyako Moses, kwa maana pahala unaposimama ni inchi takatifu. That is not the character of God. Hata before unikaribie sana Moses, kuna utakatifu wangu ambao hauchezewi. That's powerful. Naona sasa wakati Musa, Mungu anaongea, anasema, "Now I want to tell you my name. One, mimi ni Mungu wa baba yako Abraham, Isaka na Yakobo." Naye Moses akaficha uso wake asimuangalie Mungu. An experience with the glory, an experience with the power, an experience with his uniqueness. Amen. Hallelujah. That's why mukienda huduma, mwenda huduma, utaona tofauti ya mtu ambaye ameona utukufu wa Mungu na mtu ambaye hajauona. Mtu ambaye amejua utukufu wa Mungu ana tabia mbili au tatu. One, kuna mambo hawezi fanya, na kuna mambo hawezi kubali kufikiria, na kuna mambo hawezi kubali kuongea. Nimerudia mama tatu. Kuna mambo hawezi fanya, na kuna mambo hata ruhusu akili yake ifikirie, na kuna mambo hata ruhusu mdomo wake uongee. The three things your mind you will not allow your mind to think in some way. No. Hata kama kunini, hutaruhusu, na hutaruhusu mdomo wako uoge mambo fulani. Sometimes nashidwa, kwa nini kanisani watu wanakosana? It's because kuna watu hajaitwa. Hata kama anakuja kanisa, hajui Mungu ni nani. You see, let me say something. Ukiangalia katika wakati Yohana anaandika kitabu cha Yohana, that is the book of John, the God, kitabu cha barua ya Yohana. Let me just read a verse for you. In the book of 1 John chapter 3. Let me just read for you. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3. If you look at the way mitume Yohana in the book of 1 John, this letter, John introduces an experience. Anasema hivi, lile lililo kuwako tangu mwanzo, that is 1 John chapter 1 verse 1, tulilo lisikia, tulilo liona kwa macho, tulilo litazama na mikono yetu kulipapasa kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo ulidhihirika nasi tumeuona, tena
twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa na Baba ukadhihirika kwetu. You see, this man is preaching about an encounter. If you read verse 1, let's go to verse 1. Nasema nini? Nasema, that which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon, and our hands have handled concerning the word of life. You see, this is an experience with God. Actually, mtu ambaye Mungu atatumia, hangetaka akutumie kama hujamjua vizuri, hujamuona, hujamjua. And that's why mnaona wakati ambapo Yohana anaandika, ukienda verse 5, he is speaking about the message. Actually, when God calls you, he will give you a level of message, a level of message about utakapokuwa kiishi, hiyo message will characterize your ministry. For instance, ukiangalia katika hii barua ya Yohana chapter 1 verse 5 inasema, na hii ndio habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Semeni amen. Hallelujah. Ukienda chapter 3 utaona, Biblia inasema kwamba verse 4, kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. This is an experience. I know God very well. I know his mission. I know how he saves. Na nasema, he was revealed to destroy sin, and in him there is no sin. Clear message. Mtu ambaye ameitwa, hutaona anaongea mambo kichanganya. There's a very clear message in your mouth. Ikifika ni doa, a clear message. One time I preached kwa new members class, and I remember nikafundisha Mark chapter 10. And I remember somebody just came as a bishop, can I say, yes. Nikitoka hapa naenda kufukuza mtu. Bishop, kuna mtu leo lazima aende. Ni nani? Ni mume ambao nakaa naye. Kwa maana umefundisha nikajua kwamba ninaharibu nyumba ya mtu. Akasema tangu aokoke hajafundishwa ujumbe so clear that way, kwamba mume anayekaa naye ni usherati anafanya naye, kwa maana huu mume ako na mke na ako na watoto. Sasa huu mama amepata mume Nairobi, amechukua, ameanza kuzaa naye, na akambia bishop, mimi sikufichi, ule mke anateswa, ule mko mwingine anaumizwa kwa sababu yangu, na nimesikia a very clear message. Mtu anayeolewa na mume ambaye mke wake ako hai afanya usherati, na alimfukuza, akamwambia nina watoto wake wawili lakini sitara na yeye tena. Mtu aliyoitwa uko na clear message. A clear? That's why mnaona kuna makanisa utaenda unakuta umeingia unavuta banki. Unajua, I had an issue here of a young man ametoka Ruiru. Akambia bishop, kuna kanisa tumeanza Ruiru ya youth. Sasa angalia, mama ameniletea kijana amevuta bagi, ameharibika. Kuna kanisa imeanza ya youth Ruiru. Wanaambiwa just come the way you are. The way you are. Sasa nabia ni wa choir wa hiyo kanisa. Na naivuta hata haya. Hata natoka nje hapo nje anavuta. Hawaulizwi. Wanaambia sasa hii kanisa ni ya kusaidia vijana, joa as you are. Now, sasa huyu kijana amesubua mama, anatesa mama, na nimebo wa kanisa ya youth. Atina nikubwa sana, ni ya vijana tupu. Now, you see, kama Mungu amekuita,
utakuwa na a very clear message ambayo imetokana na utukufu uliona. That's why John says God, Mungu ni nuru. Ate, na hii ndio habari tulioipokea kutoka kwake. Kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza hata kidogo. God calls you and give you a clear message. Kama ni doa, clear message. Amen. Si kwa baraza unakaa kanisani. You know sometimes mimi hudumu kwa TV and sometimes you are exposed, unaambia watu let's meet. And sometimes you wonder. People are so mixed up. Unaweza mtu ulioko kalini nikiwa msichana. Sasa muangalie. Ana watoto watatu, amezaa na wanaume nje ya ndoa. Ulioko kalini nikiwa teenager. Miaka hiyo tu ameokoka. Amza no, niambie, akwambia tuongee. Mtoto wa kazo alizaa na nini? Iko mzee tulia na yeye. Na wa pili iko mzee wa mtu nilichukua. Na wa tatu iko ame no ame, you see, these days, ndio niwaambia mimi Apostolic Faith Church, mimi nahubiri hapa, I don't, ninaamini kanisa la Yesu ni kubwa, but now nimeanza kuogopa watu. Kabisa, kabisa. Kwa sababu, things are different from, mtu leo akikwambia ameokoka, ni vizuri ujue, ni ujube gani wa kuokoka anaamini. Bwana inuwe sana. Ah, kabisa, kabisa. Mwenye niambia ameokoka, kambia na, kambia na, apana, goja ni kuombe. Nikambia wewe sikiza, umetoa miba bili. Ukiwa tu kwa doa. Kai Bishop ni kweli. Kambia hujaokoka wewe. Unakuta, people are doing anything. And even the church hapa, mtu haikwambia ameokoka. Kubaya ameokoka lakini gojea ujue. Ni ujube gani uliotokana na Mungu. Because John says, na hii ndio habari tulioisikia kutoka kwake. Kwamba Mungu ni nuru. Can you read this together? This is the message which we have heard from him and declare to you, that God is light and in him is no darkness at all. When God calls you, he gives you his clear message. Na ushaganyi? Bwana sio sana. Hallelujah. That's why mtu kama Joseph ageabia muka Potifa, how can I do such evil bere ya macho ya Mungu? Atindaye na wewe haiwezekani. Unaona unaita mtu sasa utafanya harusi, anakwambia hapana, tutakaa baadaye tutafanya harusi. And then you wonder, even the definition ya harusi imeharibika. Kuna kijana alikuja kwa one day, nikamwambia nao, kama unajua kabisa umefanya gono sex na huyu msichana ambao naoa, msikubali kusimama kwa madhabahu muapishwe. Nikamwambia fanya hivi, and then need to registrar mufanye civil wedding. Hiyo haina roho ndani huku. And then ikawa msichana hakuwa kanisa letu, so la alafu akaondoka, wakaenda the other church. Wakasema, pastor, before tuondoke, Bishop Gatimu alituambia, kumbe ule bishop ananijua, ule pastor alituambia, kama. Akasema, yale Bishop Gatimu aliwaambia, ndio ya kweli. Lakini kwa kanisa hili letu, hatuulizagi. Ile aliwaambia, hiyo ndio ukweli mbele ya nani? Ya Mungu. Lakini kwa dini yetu hatuuli. And by the way, mama wa msichana ni mkubwa kwa hiyo dini. Akasikia fununu, ati kuna bishop alisema, kwa maana wameraa pamoja waendeshe. Alienda akaambia yule pastor, jaribu kukataa kuunganisha hiyo harusi. Nitaambia bishop wa kanisa kupiga transfer wenda wajia. Now, sometimes you wonder, even when people anakuambia, I belong to this church, it's good to know. If, hello, it's true. Unaenda harusi, huu ni msichana, mimi nimefika huko. Amevaa neti ya white, amefunika uso.
Arafu na ambua, ebu fugua uso wane kama ye, na already umemtia mimba. Arafu anaapishwa, kama utakavyo simama, mbele ya Mungu, siku ya hukumu, wakati siri za watu wote zitawekwa wazi. Ukijua jambo lolote la kuzuia ufuge doa na huyu, sema hakuna, na already doa wameanza na wamechafuka. Hello? Lazima tujihadhari. And that's why sasa mimi niambia youth, afadhali uende, tukufukuze tuwe uende, badala ya tusubuane sana. You know what is happening? Wasichana wetu wanaenda neighboring church. Kuna wakati tuliita vijana hapa holiday, tukahubiri mambo ya utakatifu wa mwili, tukaona kelele. Kumbe makanisa yaliyoalikwa siku hizi, can you imagine wasichana wa makanisa majirani wasema, yani mnataka kutuambia hata even today bishop wenu anawakanya hiyo kitu, anawazuia, hajui hiyo kitu, siku hizi yurizagwi. Na nikasema kutoka sasa sitaki kuchanganya. Sasa mitalea wale nalea, ukija uje kuwa mgeni tukuzae. Walioke wakaongea waka. Atina hazo nakubuka that time. Zikama walikuweko. It was an issue. Praise the Lord. Imekuwa hata shida sasa kupaga camp ya teenagers. Hello, praise God. Unakuta huu ni mtoto wa mtu. Lazima, kama tutapanga, inabidi tuweke security kwa kila mlango, kwa gate, kwa choo. Kwa maana huwa amekuja, ametoka kanisa fulani. Kuna mama aliniambia, bishop, mtoto wangu aliharibikia mahali alienda kutahiliwa kwa kanisa, huku ndani kuliingizwa bagi na pombe. Now, nataka mjue, kama ni Mungu amekuita, atakupa ujumbe very clear. This is the message nilipokea kwake aliponiita. Kama unajua hivyo, piga Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. That's why mnaona Moses anaelezewa Jehova ni nani. Na katika this experience kuna mahali Moses lazima angeogopa. I want to tell the truth. Kama ni Mungu amekuita katika process ya mwito, lazima upokee kitu kinaitwa kuogopa Mungu. In the process of calling, you must have what we call an experience of fearing God. Wale ambao mnaongoza hata home churches, hallelujah. Sometimes mnaona kama Bishop Gatimu hainui watu haraka haraka. Emrabia kitu, nimehubiri zaidi ya miaka 40 maisha ambao ni ya kufungua makanisa kule ya watu. These days, sasa katika miaka kama hiyo, hatuendi bio sana. Because unakuta, ninajua hudu. Unaona, kushika hii mic, mtu aseme haijalishi, pokeeni. That's one thing. Lakini mtu kuitwa, aminiwe kanisa, na alifikishe binguni, ni zaidi ya kuhubiri hapa sande na mic. It's a deep calling. Sasa nyi mkiona kinyana fulani amehubiri na mic, bishop simfanye pastor. Sasa wewe ndio mfanye kanisa pastor wako. Mimi najua haja iva, hata kihubiri kuna statement alitamka, nikajua kuna mahali yado. Hata kihubiri kuna ka statement tamka. No, na ya nyamadigaru, hata kihubiri. Na saa hiyo, akitamuka munacheka, kujua. No, hallelujah. Kuna wengine, hata hapa sasa, anataka uwe mhubiri. You see, mimi nipo kwa kijana. Mimi sikuwa na haja na madhabahu, madhabahu ilikuwa ya pastor. Lakini, kwa maana nimeitwa, mwito ni mwito. Ukiona sadi na ingia na watu kama watano wameokoka, watu kumi wameokoka, maana mwito ni kitu kinatendeka throughout. Huwezi kuniambia utahubiri ukipewa mic.
Mwito hata si hapa. Mwito ni go ye and make disciples. And that's why kanisa ambao nilishiki ya kwanza bila hata kuitwa pastor, nilijaza watu within a few months bila kuitwa madhabahu, because I'm a preacher. Hallelujah. Unajaza kanisa, pastor na batiza watu 20, si wale amehubiria, wale nimeleta Sunday. I'm called. Sasa unakaa kanisani, si uni ukiniletea mtu hata mmoja nikabatiza. Hello. Kuna mwingine akihubiria mtu tajiri alete, anafikiri analetea bishop sadaka. Ino watu wamechafuka. Sasa nahubiria watu namletea, wanatoa sadaka kubwa kanisani, na kuambia kumechafuka. Na mtu yote mjaja katika huduma hata faulu. Huduma ukiingiza ujaja, unaweza anza miaka mwaka moja tu daganya watu, lakini hautamalizia. Hata Mungu mwenyewe atakumaliza. You cannot use his name to deceive. And therefore, if God has called you somewhere, you have an experience of fearing God. Jambo lingine ambao Mungu atakueta, atakueka, is the depth of his feeling, what he feels about people and mission. For instance, ukiangalia aya saba katika Exodus chapter 3, Bwana akasema, hakika nimeaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Ha, maana nayajua maumivu yao. Nataka tuangalie mambo matatu ambao Mungu alikuwa anataka kukoboa watu kutoka kwake. Ya kwanza oppression, ya pili cry, ya tatu sorrows. Kwa Kiswahili inasema mateso. Nimeona mateso. Nimeona mateso. Jambo la pili, nimesikia kilio. Jambo la tatu, nayajua maumivu. Now look at now the issues. Kitu kingine God you put in your heart are issues in human beings that must be solved. Si watu unaweka, si issues in human beings that must be solved. Kwamba Moses aliambiwa there are issues to solve. One, the people in wale watu wako Egypt, wanateswa. Mungu anasema nimeona mateso ya watu wangu, nimesikia kilio chao, nayajua maumivu yao. Bwana asifiwe sana. Nami nimeshuka ili niwaokoe. This is a deep feeling in God that he is putting in his servant. You are going to deliver people. Utatoa watu. Na Mungu anasema, na kitu kingine ambao Mungu atakupa ni kwamba wale watu ambao ni kama hivi, wale watu ambao wako duniani, wale watu ambao ni maskini, wale watu ambao wanaumia, sio, God is saying it is my people, ni watu wangu wanaolia. Already ni wake, but they are in the wrong place. Ni watu wangu ambao wanateseka. Ni watu wangu ambao wana maumivu. In other words, Moses akitazama, huyu ni mtu anateswa, lakini huyu sio wa Farao, ni wa Jehova. Huyu ni mama ambaye anapigwa, lakini huyu hatakiwi kupigwa, ni wa Mungu aliye hai. Huyu ni mtoto anavuta bangi, huyu hatakiwi kuvuta bangi. Hiki ni kiumbe cha Mungu chatakokobolewa. Una, yani ndani yako naona value of the image of God. God will put in you the value of his image ambayo iko ndani ya watu. Amen. Kwamba ukiona mama ako mama anateseka,
upetia kwa baba unaona ni mama anajifungua hana mtu kusaidia ndani yako naona huyu ni mtu aliyeubwa kwa sura ya Mungu ambaye hatakiwi kuteseka hivi. Ukitaka kujua umeitwa, that depth of pain Mungu kuweka, hutaona kwamba umekaa wiki moja bila watu kama kumi, uchungu walio naye umekuguza. Kama upitii hiyo ujue hujaitwa. Wiki mzima ishe bila wewe kusikia kuona mtu hapa, hasa hapa inaongea kuhusu maumivu ya watu wangu, kilio cha watu wangu, mateso ya watu wangu. Kama ni Mungu amekuita, huwezi kaa a whole day and another day bila kuguzwa na kilio na maumivu na mateso. Hallelujah. Na hakika, there is a calling for you to deal with oppression, to deal with the cry. In Jesus' name, hallelujah. Bwana sana. You know, that one of the, wakati Martin Luther King Jr. alikuwa kitetea haki ya black Americans. One of the things that that man would, ilimsubua sana ukiagalia space zake, ni wahubili abao hawakuwa wakiongea. Na nasema hivi, you are preacher. Saa hiyo, America was still a superpower. Na mtu mweusi agekaa siku tatu haja kula, afadhali gano imwagwe kwa bahari. Mtu mweusi katika inchi ambayo ndio tajiri sana ulimwenguni, anakaa kwa nyumba ya makotoni. And that's why mtu kama Martin Luther akisema hivi, we will never be satisfied. Hallelujah. We will never. Hallelujah. Kama mtu mweusi, mabadiliko ile anaweza fanya maana ni kutoka nyumba moja, nyumba iliyojengwa na makoton na cottons au bao, vitu hivi ovyo, atapanue. Akasema no, we will never. He was talking about if the social mobility of a black man is from a smaller ghetto to a larger one. Somebody with a calling must be touched. Praise the Lord. Hallelujah. Na kama umeguzwa, ningetaka leo uende set aside something. Tomorrow lazima nifanye kitu my mayo. If I don't get anything, I'll do my own way. I know siwezi kosa watu kama watatu wane ambao naweza saidia my mayo. Praise the Lord. For instance, when you saw what happened in my mahiu, ati kwa sababu hakuna mtu wenu huko, you don't have any feeling. Hakuna mtu wenu, ujue hiyo si mwito. There's no evangelist, apostle, pastor, teacher, whatever, any calling ambao haina haiguzwi na maumivu na kilio na mateso real in human race. Nyinyi ambao mnahudumu hapa, you know there was a time karibu tukakosana na walimu fulani wa ni zamani kidogo, and I noticed we lost two girls that I loved so much, talented. And then the mother came with a bishop. Do you know wasichana wangu wawili wametolewa kwa class, wakapangiwa na kazini zao ambao hatusikizani, na wakaolewa vibaya. Do you know, to me, bishop, I've lost my two good daughters kwamba wote wawili wako na mimba. And then kauliza mwalimu moja, mwalimu, where are those girls? Sema sijui, ni kama hakuwa na haja sana. Nikasema mwalimu, karibu nimwambie, nikajizuia, I wish angekuwa your daughter. Unakosa kusikia uchungu kwa sababu it's not your daughter. Your children are small.
But one day I found teacher Mogo hapa akilia. Nikasa, Mogo, are you sick? Hello? What's wrong? Mogo, you know, there's something. Whereas this other side, wasichana wawili waliopotea, nikauliza mwenye alikuwa kwa class hiyo, hajari. But I found Mogo here crying. Mogo nike! Bishop! Wasichana wawili nilikuwa nao kwa class ya senior Sunday school. Walipoenda teenager nimewatafuta wako na mimba. Mogo was crying. When the teacher that time, I don't know, stop, alikuwa anitamia ni gani sasa, hata shughuli hata hajui. Then we must have people in the church ambao wana kitu kama hii. I have seen. God says, nimeona mateso ya watu wangu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yo, kwamba. Now, let me something. Do you know why God chose David? Why is it kifikiria? What do you think when David says, nilikuwa kwa kichaka, nikaona simba ameshika kondoo yangu, si ni kweli? Nikaluka, nikachomoa kondoo, nikamuua simba. God saw somebody who has value. Kama akona value ya wanyama, he has a better value for human beings. Hallelujah. Nikaona dubu amechukua kondoo yangu. You know, David says, how can this animal devour? Anasema, anaua dubu, anaokoa, akasema, this is the man who should be the pastor. This is the man who should lead my people. He knows the value. Huu ni mtu ambaye akiona msichana ananyemelewa na walevi, anamfuata, afadhali akufe naye lakini aokoe uhai. Are you called? This is a man who cannot dare lose. You know, one day, tulikuwa na teacher wa teen, I think it's Celestine. Alafu akabia vijana, can you share? You know, it was a very good approach. Akasema, can you share now your testimony? Akasema, teenagers, kina mtu wa share kitu ambacho kina kusubua sana umepitia. Hakufundisha. And then I remember that day, Franco alikuwa hapo. Akasema, teacher, mimi nimeingia mogege. And then, come here, tell us. Kijana amechukuliwa kwao. Paka liubagi, baba ajui. Wacha baba ajui. Ametoka, ningesha baba ajui. Najua baba wa course siku hiyo ndio ile ule baba litokea. Alivuka kutoka Umoja 3 anavuka paka Kalibagi kule kwa chocholo bila kujali kuna buduki. Akapatana na ule mkubwa kabisa mogeke, anamjua. Akaambia, kuja hapa. Ni mwana wako wa Mroya. Kulitokea fujo. Paka akasema, mtoto wangu hawezi kuwa na kiapo mara mbili. Aliapa kiapo cha Yesu Kristo, hawezi kuapa ya mongeke. Do you know, aliguruma mpaka mkubwa mongeke libidi apige simu hapa Umoja 3, aambie wale watu, mwanosho na igo kwa huyu mtoto arudishwe kwa baba yake haraka. Huu ni wa kanisa. Hallelujah. If you are called, you can't lose. And that's why God says, Moses, I want to introduce my mission. Nimeona, nimeaona mateso ya watu wangu. Nimesikia kilio chao. Hallelujah. Ninajua maumivu yao. Nimeshuka niwaokoe na mikono. Huyu ndiye alienda Kariobagi. Nimeambia ulienda kuchomoa Franco kwa mogege. Hukuogopa? Hey, that's what we need, friends. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
You see, kama angewaogopa na niambia niwaambia mniue leo. Uliambia uliambia aje? Asante. Praise the Lord. You see now, na Franco akatoka. You see now, that's the kind of feeling. Hii mambo ya kuwa mtu mpole, hujali, mambo ikiharibika, umepita kwa barabara, ndugu yako ni mlevi, hujali, msichana wako amekuwa lesbian, hiyo si issue. Hapana, hapana, mwito. Mwito una language. Nimeona mateso ya watu wangu. Huyu kijana, you never surrender. Daudi hangepeana kodo. There's no way kodo wangu atakuwa chakura ya siba. Hallelujah. And I'm calling you for the God's calling. And that's why nimeshuka niwaokoe na mikono ya Wamisri. Haya, number two, niwapandishe kutoka inchi ile hata inchi jema. Kesha, kisha, pana. Hallelujah. And that's why God says, now Moses, kitu kimoja that God you also do, he said, he'll give you a commission. Commission ni agiso ambalo huwezi epuka. Na lazima utimize. Mwito uko na commission. Kitu ambacho lazima utimize. Na ndio Mungu amefanya kusudi la kuishi. When God says, nimeona mateso, nimesikia kilio, najua maumivu yao, Mose kuja hapa. Nataka kukushirikisha kwa maana mimi ni Mungu. Can you hear this? Kuanzia leo Moses, mdomo wako ni mdomo wangu. Wewe ndio utaongea na Farao. Mguu wako ni mguu wangu. Wewe ndio utaenda ikulu ya Farao. Hallelujah. Na ile fimbo natumia, nimekupata kwa Midian, unachunga kondoo. Hii fimbo umetumia kuchunga kondoo itakuwa fimbo ya miujiza. I'm going to use you now. Hiyo maumivu ni maona ya watu wangu, wewe ndio utakutumia malize. Hiyo mateso watu wangu wanapitia kwa Farao, wewe ndio utaambia Farao, my people should go. Hallelujah. And that's why ukiangalia sasa, Moses ameingizwa, anaambiwa sasa sikiza, this is my commission. Lazima umuone Farao uso kwa uso. Na lazima Farao mungangane mpaka hao watu make sure wametoka. You must. Mwito utakujua umeitwa, kuna kitu ambacho you can die for. Jambo la kwanza, Mungu anakupatia value ya human beings. Value. Ukiangalia mtu ambao ni mgonjwa, the value uko naye, uhai wa mtu ni so high. Hakuna mtu ana mwito wa kweli kabisa ambaye Bwana hajakutia katika moyo wako gharama ya uhai wa mtu. Kwamba ukiona watu, unajua one day tulikuwa tunaongea hapa na Bwana akamwambia Bishop, God knows and my wife knows, kama Mungu hata kwa dunia yote nitakufa. Kambia, what are you saying? Bishop, if God do not save the whole world, I reckon I can die. Kwa nini? It's so deep in me. Na akambia, kuna miaka 63, alikwambia kwa miaka bila retire. Anase, akambia, ninafungua makanisa 50 every year. 50 new churches. Big churches every year. Na akasema taka ongeze ifike kila mwaka anafua makasa kama 100. Asebre kama hii alipokuwa kikufa ilikuwa na almost 4,500 branches. One day aliita askofu wetu South Africa, ambia nataka uje usalimie wale wachungaji nimezaa.
alipata mkutano wa wachungaji, mchungaji aliye na kanisa moja wachungaji 4,000. Wengine wametoka Amerika, amefungua Amerika, Malaysia, China, South Africa, wapi? I want the truth. God, you put in you the value. Na kupe commission that this what you must achieve. And that's why nyinyi ambao mnaongoza hii kanisa, intercessory nini? You must ask, what are you achieving there? What are you achieving in home church? What are you achieving sisters union? Because hawezi kuwa umepewa mwito na ukose kuabiwa, na wewe ndio utafanya hivi ufikishe hapa. Kitu ambacho unasikia kama ufanyi, unasikia kama hakuna maana ya kuishi. Mimi kuna wakati nikiamka asubuhi, kama sijahubiria mtu akaokoka wakapona, nashindwa kukula. Unasikia kabisa, no. I will tell later. Somebody must be healed somewhere. Somebody must get saved somewhere. Somebody, I must achieve. Kitu kambacho nasikia, kama huja kitimiza, hauna maana. Najabu na maana sana. Na anytime unapewa jukumu kanisani, you need to know the commission. I've been commissioned by God. I've been commanded by God. And I must do it. And then, kitu kingine Mungu atafanya, ni kukubadilisha sana ufanane na hilo jambo amekwambia utimize. Hautakuwa ndani yako mnavutana. Kama wewe umeambiwa hii kanisa, kama ninyi wamama, Mungu amekuambia kwa muda ameakabili wamama waongezeke 300, unabadilishwa kabisa, unafanana na hiyo jambo daily. Even your money goes there. Your money goes there. Your time goes there. Your mind goes there. You are consumed by the fire of the call. Kama ni mwinjilisti, sometimes mwanyaba ni mwinjilisti. Wewe ni mwinjilisti jina. Leo mwito vizuri. Mwinjilisti atakiwa Sunday ifike kama huna watu kama 10 unatuletea hapa. Because the fire consumes you. Amen. Praise the Lord. Brother Gaiga, tukitebea na wewe mguu hapa mpaka kwa duka pale na turudi, siwezi tebea si. Unless ni wanahaka na hanaka na magani, utaona siwezi kosa watu wawili nitabadilisha. I must change. The other day siwa shagari yangu pale, Katano, I met 2 people. Just 5 minutes. Gambia, no. Wewe nataka uje sahi kanzani. I want to pray. Gambia, wewe nataka kuwabia leo. Yesu akuokoe. Bishop, you know something? Bishop. And you nashaka muna ambia uta wakoki. Unaambia mtu yuma ambia, Bishop, please. Ukifika tafadhali ningoje. I'm coming. Kufika hapo nakuta watu wawili watatu. Na hatu wongei, nimekuja kuokoka. Na mnajua kuna wakati siku hizi isipokuwa ni kazi niko naye nyingi sana, mtu akiwa bishop kazi ni nyingi. I tell you, kama tu ningekuwa na kazi yangu tu nikuhubiri tu peke yake bila mambo administration, nafikiri ningekuwa na ibada 20. People are getting saved throughout by God's grace. Nisalimieni. Today I want to pray for you that you experience a calling. Na chochote unafanya katika nyumba ya Bwana, kiwe, kibadilike, kisiwe tu ni mzigo fulani. Eh? Do you know unaezaza jabu kama mzigo? Baadaye uchoke, weka mzigo chini. But when God gives you a calling, it's not only a burden, it's very deep in your heart. And that's why Moses anaambiwa, now, nimekuabukiza mzigo wangu. Wanaolia, wanaoteseka, utawatoa hapo waende. Another thing that God you do, let me just finish it, because of God will confirm his presence. Hakuna mtu aliitwa na Bwana, Bwana akakosa kuongeza hii neno, I will be with you.
Ukiangalia Matthew 28 verse 20, wewe mshasemaje? I'm with you paka mwisho wa dahari. Ukiangalia Mark chapter 16 pale mwisho, I think verse 20 nasema na Bwana katembea na wao akidhibitisha neno. Ukiangalia Jeremiah alipoitwa aliabua pale mwito, Jeremiah usiwaogope, niko pamoja nao nikuokoe. Ukiangalia Gideon alipoitwa aliabua, Gideon I'll be with you, not the pig of Midians, kama mtu mmoja. Hallelujah. Ukiangalia Joshua alipoitwa aliabuaje, sitakupungukia na sitakuacha. God you always give an assurance of his presence in your calling. And that's why Moses anabuaje akasema, God was swear off akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Amen. Jambo lingine that God will give you are signs of confirmation. Signs of confirmation. Katika mwito utaona kuna ishara zinathibitisha hakika ni Mungu alikuita. Ni Mungu ameniita. Actually mtu akiitwa na Mungu ushike mwito wako bila kuchanganya. You never miss signs. And that's why unaona wakati Moses anaambiwa bila shaka nitakuwa pamoja na wewe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii. Dalili, and this shall be a sign to you that I've sent you, when you have brought the people out of Egypt, you shall serve God on this mountain. Nataka usikize. Where did God find Moses? Akimuita, akichunga buzi za father-in-law near Mount Horeb. Ni wapi wanaongea sasa? Ni katika mlima huo hapo chini. Akaambia Moses, this will be the sign. Unaona hii mlima? Hii mlima ukisha toa watu kwa utumwa, mtanitumikia kwa huu mlima. Amen. This akasema, akaambia I give you a sign ya mwito huu, after you deliver them you shall serve me in this mountain. God will never lack a sign to confirm his call, his walk with you. Amen. Another sign that God gives is signs to prove his name. Sign to prove his name. Hallelujah. Another sign that God gives you is sign to confirm you mbele ya watu. Ujue kuna ishara ya kudhibitisha jina lake, na kuna ishara ya kudhibitisha wewe mbele ya watu. Kwa maana Moses alidai, nitakapoenda mbele ya Farao itajulikanaje ni wao wamenituma? Nitakapoenda mbele ya Israeli itajulikanaje ni wao wamenituma? This time God gives sign to confirm his servant and to confirm himself. Why? Kwa maana ni kazi ngumu sana uende kwa dunia hii na nguvu zako na mdomo wako na maoni yako atutatumia kushawishi watu. Saa zingine watu wana mdomo kuliko wewe, watu ni wajuaji kuliko wewe. Lazima Mungu alete ishara yake inayopita wanadamu kudhibitisha jina lake na kukudhibitisha mbele ya watu. That's why Moses alipoenda mbele ya Farao, ambao ndiye alikuwa mfalme aliye na nguvu sana duniani, lazima angepewa ishara ya kumaliza nguvu za Farao, kumaliza sasa kiburi cha Farao. Ni vizuri sana wapendwa, Mungu akupe jambo la kudhibitisha ni amekuita hata mbele ya watu wenu, mbele ya watu ijulikane kwamba vile unakuja kanisa kesha unamtumikia Mungu, Mungu will one day very soon confirm vile huwa amekuwa akiomba. Mungu ako na yeye. Hata kibiashara unaweza onekana kama mjinga, but within a very short time God you confirm whatever you've been doing, you have been serving the true God. Na Bwana akubariki sana. Let's start for prayer.